uchuuzi. Kazi yangu ni kutembeza tembeza hivi. Toka ude. Ude. Kipa, nikipatia hiyo pesa, naweza tafuta vijana wengi. Tuwe na kazi kama hii. Kama ni nguo tunazungua, tunaenda rauti, tunapiga kazi, tunachapa kazi. Kwa ile kidogo hiko, kama hapa Makina ukiangalia vijana wengi wana kazi. Unaweza ona kijana akishida hapo akikula magoka lakini sio kupenda kwake. Ni vile ana ajira kufanya ka. Lakini sasa tukishikana tupewa pesa kama hiyo. Naweza tafuta vijana kama hao, tunashikana tunaanza kuchapa kazi.